Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Judy. My name is Judy and I'm an actress. So I'm Judy Actress. Welcome to my YouTube channel. My YouTube channel is called Modern House. So today guys, I'm somewhere. Unaweza sikia hizo kelele, but you don't mind. Ni hali tu. These are the challenges we are going to face. Atunanga mahali penye pametulia pa kushoot. So guys, welcome to this channel, and if you are a returning subscriber, thank you guys for subscribing to my channel, and I hope that you shall be there. Ako mahali tunataka kuenda. So guys, today I'm here to tell you a story about how someone almost raped me because I offered to meet a stranger, a total stranger. I never knew him. I met him somewhere, and I think I was in form 2. Form 2, unajuanga, kierere ya form 2. So this person, he was older than me. I was 16 at form 2, and I think he was around 30 or something. So guys, maybe akaniomba namba. I went with my cousin somewhere na tukampata. So mimi I gave him my number. So he used to call me and send me money. So this old man, let me call him old man, ananitumia do sijamuomba. So like kunifanya nifanyaje? I feel like huu mtu ni mzuri, he's so caring. So one day he told me, Judy, I want us to meet. Ile yani kierere ya form 2, yani ume feel umepata mwanaume. Like, this is the man I've been looking for, mwenye anakutumia do. So the first time is akanitumia punch. Mimi sikumwambia, akaniambia you can go and buy something for yourself, and I felt good. Sijaipata mtu ananipea pesa bila kumfanyia kitu. So one day, I was living with my aunt somewhere, yeah. So mimi, so I went, he called me, kaniambia today, can we meet? And I said yes, without thinking, like form two, sijui nini ukwanga mbaya na form two, but I was young and I was naive. So mimi, he told me, ikifika saa nane ati alikuwa mwalimu. Alikuwa ananiambia yeye ni mwalimu ati nitamalizia classes alafu nitakuja. So mimi mimi sina mngojea, nashinda nimemkolo. Uko happy babe? That years old now, mwita babe and I'm 16. So nikafanya nini? Nikaenda tukakutana, and I was like, nikamuuliza tunaenda, tukapanda gari vizuri. Kulikuwa na kasoko hapo karibu, na hiyo ilikuwa siku ya soko, watu walikuwa wamejaa. So nikamwambia, why don't we sit here mahali kuna watu, like I don't know you. And sasa hapo nilikuwa nimeanza ku feel like there is something wrong with this person. Sasa akaniambia hapana, unajua mimi ni mtu mwenye anajulikana sana, so siwezi kaa hapa mahali watu wananiona. So mimi I said okay, like una accept, like without thinking, like this man will harm you or will hurt you in any way. So sisi tukaenda, tukaanza kuenda kwa sasa mahali ndani kuna, yani kuna njia yenye iko na giza. Hey, sasa roho yangu ikaanza ku, yani it hit me that this person is not good. Situkaenda, kumbe jamaa alisha book room without telling me. So he wanted to have sex with me without telling me. Tukaenda tukapata mama mwingine hapo kwa mlango, akasema wewe ni wewe, mrembo wako ndio huyu. Oh my god, tukaingia.
ukiingia ndani mlango iko. So nikasema kai. Nimekuja kurepiwa hapa nipewe mimba na huyu mtoto simjui. So I say so good. Mimi ni nani? Kaanza kunishika, anza kunikisa. Nikapiga nduru. I shouted. Yule mama mwenye hiyo nyumba akakuja akanuka mlango akasema, "Bwana mkuu mmeelewana." Akaanza kusema, "Guy, mimi sijui huyo amechange kwa nini? Sijui shida yake ni gani?" Si akasema, "Hapana, mimi sitaki kitu hivi. Kitu mbaya ifanyike msichana wenyu. Muende mmuelewane ndio mrudi." Si nikaokolewa hivyo. Mimi nikatoka, nikakimbia mbio. Akanikoli, nikakimbia, nikafika mahali tunapanda gari, nikakimbia, nikaenda kwa nyumba nilala. So, I learned a lesson. Don't meet people who you don't know. Always do their intentions in your life. Always do who this person is. Please, don't meet people you don't know. I was almost raped by someone, maybe nipewe ugonjwa ama mimba, because of my stupidity, because of my, yani akili yangu ndogo at that time, but right now I cannot meet. So guys, I think you have learned from my story.